Haya hapa ni makosa matano ambayo kama kweli unatamani kuwa na ufugaji wa kuku wenye tija, unapaswa kuyaepuka kwa kila gharama utakayoweza. Sasa leo tutachambua kosa moja baada ya lingine na tutaangalia hilo kosa linaweza kugharimu nini endapo utashindwa kulizingatia ama endapo utashindwa kufuata kanuni husika inayotakiwa. Kwa tutaangalia makosa matano siku ya leo. Kosa la kwanza ambalo unatakiwa kuliepuka kwa gharama yoyote ni kuanza mradi wa ufugaji wa kuku pasipokuwa na mpango wa biashara. Ninapenda kusema kwamba ufugaji wa kuku ni biashara kama biashara nyingine. Sasa hii ni kwa wale ambao wanataka kufuga kibiashara. Kama wewe lengo lako ni kufuga tu kwa namna ya kujifurahisha, kupata tu kuku kadhaa wa kula na mayai, pengine inaweza isiwe ni episode ambayo ni kwa ajili yako. Lakini kama kweli unatamani ufuge kibiashara, epuka kufanya biashara ya ufugaji wa kuku pasipokuwa na mpango wa biashara ambao utakupa maelezo ya namna ambavyo utaendesha biashara yako. Kama vile ambavyo mtu anakuwa na mpango wa biashara, pengine kwenye biashara ya nguo, biashara ya magari, biashara ya whatever, biashara yoyote ambayo unaweza fikiri inahitaji mpango wa biashara. Vivyo hivyo na wewe mfugaji unahitaji mpango wa biashara, kwa sababu unapofika hatua ukakosa kuwa na mpango wa biashara ama mpango ambao unakupa mwelekeo wa biashara yako, inamaanisha hata wakati pengine unaendesha biashara yako, huwezi kujua hapa unakosea, huwezi kujua hapa umekuwa, huwezi kujua hapa umepita njia ambayo sio sahihi, huwezi kuwa na dira ambayo ni nzuri kwa kule ambapo unataka kwenda. Kwa hiyo endapo unataka kufuga kwa tija, hakikisha kwamba unakuwa na mpango mzuri wa biashara ambao utakuongoza. Lakini kosa la pili ni epuka kosa la kujenga banda bovu ama ambalo halikidhi viwango bora vya banda bora, na nimeshaelezea kwa kina kuhusu sifa za banda bora. Unaweza ukatafuta hiyo episode alafu ukaona ilikuwa inaongelea vitu gani. Lakini epuka kuendesha mradi katika mazingira ama katika banda ambalo halikidhi yale mahitaji ya kukuza kuku wako, kwa sababu unapokuwa na banda ambalo sio bora, kuna magonjwa na mambo mengi ambayo utayazalisha na yataathiri mradi wako. Nimeshaeleza vya kutosha kuhusu sifa za banda bora, tafuta hii episode hapo utaweza kuiona. Lakini pia hakikisha kwamba unaepuka kosa la kulisha kuku wako na lishe ambayo ni duni. Na kuna baadhi ya wafugaji kutokana na pengine na gharama za lishe wanajikuta kwamba wanawapa kuku wao lishe ambazo ni duni. Sasa makosa ama madhara ya kufanya kosa hili ni kwamba utakuwa katika mazingira ambayo kuku wako hawatakuwa kwa kasi ambayo inatakiwa, kwa sababu kuku ana muda wa ukuaji, ana kiwango cha ukuaji ambacho akifika kuna baadhi ya vitu utaviona. Kama pengine labda ni kuku wa mayai, ana kiwango cha ukuaji, ana muda wa ukuaji ambao akifika ataanza kutaga. Kama pengine labda ni kuku wa broiler, ana wiki specific ambazo akifika atakuwa tayari kwa ajili ya soko. Sasa unapofanya kosa la kuwalisha kuku wako lishe ambayo ni duni, lishe ambayo haifai, inamaanisha unajiingiza katika cycle, katika mzunguko wa hasara. Unatakiwa utoe kuku wako ndani ya wiki ya 4 kwa sababu umewapa lishe ambayo haifai, na maanisha utaongeza wiki 2 mbele. Sasa unapoongeza wiki 2 mbele, na maanisha pia umeongeza gharama za kuwatunza kuku wako. Wale ambao pengine wanafuga kuku wa broiler watakuwa wananielewa. Unapomuongeza broiler wiki 2 ama siku 2 tu mbele, na maanisha umeongeza gharama kubwa sana za kuweza kumhudumia huyo kuku. Kwa hiyo epuka kwa kadri utakavyoweza, epuka kuwapa kuku wako lishe ambayo ni duni. Lakini kosa la 4 ambalo ninakuepuka, na hapa natamani nisikilize kwa makini sana, tunasema ni kosa la kuto kuweka kumbukumbu ama taarifa za msingi katika mradi wako. Pengine tukipata nafasi huko mbele tutakuwa na episode maalum kabisa kwenye ile eneo la kuweka kumbukumbu. Lakini kwa hatua za awali, hakikisha kwamba unaepuka kosa la kutokuwa na taarifa za msingi. Jitengenezee kawaida ama jitengenezee taratibu ya kuhifadhi kumbukumbu za msingi katika biashara yako. Hakikisha una kumbukumbu ya mapato na matumizi. Umetumia kiasi gani kwenye mradi wako? Umeingiza kiasi gani? Hakikisha una taarifa ama kumbukumbu za ukuaji. Hapa naongelea kwenye ile eneo la uzito.
kwa sababu kunakuwa na zile chati maalum za uzito. Pengine kuku wako walivyokuwa wiki ya pili walikuwa na uzito kiasi gani, wiki ya tatu walisogea mpaka wapi, na kadhalika na kadhalika. Hakikisha unakuwa na kumbukumbu ama taarifa za vifo. Kama vifo vitatokea katika mradi wako, ni lazima uweke taarifa, imetokea saa ngapi, imetokea lini, idadi ya kuku waliokufa, chanzo cha vifo kwa hao kuku wako, na ulichukua hatua gani baada ya hivyo vifo kuwa vimetokea, kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo epuka kuendesha mradi wako pasipo kuwa na taarifa za msingi ambazo zitakupa kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Na mwisho kabisa kwa siku ya leo tunasema ni epuka kosa la kutokufuata ratiba sahihi za chanjo. Sasa hapa kwenye hili kosa nimekutana na watu wanaofanya makosa kwenye maeneo makubwa matatu niseme. Kuna kundi la kwanza la wafugaji ambao kwenye eneo la chanjo makosa wanaoyafanya, kuna wafugaji ambao wanapishanisha hizi chanjo. Chanjo ya wiki ya pili anaitoa wiki ya kwanza, chanjo ya wiki ya kwanza na anaitoa wiki ya pili, na amekuwa tu akienda hivyo, haoni kama kuna hatari, kwa sababu pengine muda mwingine tunasema tu ni Mungu anakuwa amekubeba, mradi wako umesogea, umeenda, lakini sio kwamba ni kitaalamu. Kwa kuna hilo kundi la kwanza la chanjo la wafugaji. Yaani kundi la pili ambao wanakosea kwenye chanjo ni lile kundi ambalo tunasema ni kundi ambalo linachelewesha kuwapa kuku wao chanjo. Kuna wafugaji wamekuwa na desturi ya kuchelewesha kutoa chanjo kwa kuku wao. Kuku anatakiwa apate chanjo siku ya 14, wewe unampa chanjo siku ya 17, unampa chanjo siku ya 18, na umeshamtoa kwenye utaratibu wa kawaida wewe kuweza kupatiwa hiyo chanjo. Hilo ni kundi la pili. Lakini kundi la tatu tunasema ni wale wafugaji ambao wenyewe wanatoa chanjo pasipo kuzingatia kanuni za utoaji wa chanjo. Unakuta kuku pengine alikuwa anatumia maji ya vitamini, mfugaji amekuja amempa tena chanjo. Kuku alikuwa anaumwa, anaendelea na dawa, lakini pia mfugaji anakuja anaongeza tena chanjo. Kwa ni makosa kadhaa ambayo wafugaji wanakuwa wanafanya, ambapo mwisho wa siku wapo ambao wanaingia kwenye hasara kubwa kutokana na haya makosa ambayo wanayafanya. So leo nimekuandalia makosa ambayo unapaswa kuyaepuka endapo unatamani kuwa na mradi wenye tija. Hebu niambie ni kosa lipi umekuwa ukilifanya, na nitakushauri namna gani ya kukabiliana na hilo kosa ili uweze kuwa na mradi wenye tija. See you on the next one.